unajua? Aye si interview unasema kwani plot ni ya nani? Plot ni yako, ulikuwa yes. Nani nani alikuletea muuzaji? Plot ni yangu tuanzie hapo. Wewe ni broker. Kikatai ninajua mimi ni broker lakini yes. Na alafu nadanganya mimi huko patiwa kitu. Si ulipatiwa 31k? Nilipewa 31. Wewe uliniambia uchapatiwa kitu, ulipewa 75. Lakini kila mtu na yake hata ngoja. Kama nilipatiwa yangu no ni beg your pardon. Ni private. I beg your pardon. Tere wane. Tutoe 31. Kwanza tuweke kando. Sasa ukitoa 75 upakisha 31 inapake ngapi? Ya nani? Yako. Ukitoa ta inapaki. Ya unagawa yangu. 34. Sasa 34 unipatie 10% ya 34 itakuja shilingi 3,400. Hiyo unapiga hiyo hesabu wapi? Mimi siwezi kuwa ninakaa kutafutia mwanaume amekaa kwa geti hapa nizunguke kutafuta watu aniambia ajaribu wa pesa alafu anakuja kukula pesa hapa. Kama siku ana hiyo plot ninauza, ungeuza nini? Unge broker, ungeenda kutafuta customer uuzie plot gani? Kama siku kuletea, ungechiuzia mwenyewe. So nasema hospitali ya Makutano, Kota Hospital Makutano ndio iko na challenge kubwa eh. Hiyo iko na challenge kubwa sana. Okay. Wafanyikazi alafu pia madaktari wamepungua. Sijui ni mshahara. Na mshahara wanapata. Nafikiri wengi wameenda kuna daktari wawili ambao alienda nje kufanya nini? Kuongeza masomo. Unajua masomo hakuna siku inaisha. Ukisikia mtu anaenda nje, anaenda kuongeza masomo. Iko mmoja ambaye anafanya PhD. Unajua sasa huwezi katasa mtu aongeze masomo. Na masomo ni kitu ya maana kabisa. Very much. So na security wise? Security wise iko sawa kabisa. Security iko sawa. Security wise hospitali zote ziko sawa. Ile CCTV camera sote tuliweka kila kitu iko sawa in terms of security. Wow. Wapi tu hiyo da? Yeah, shida ilikuwa tu ya hiyo hospitali moja, hiyo branch moja, hiyo pande yao madaktari wawili. Okay. Yep, so kitu tunafikiria tunafaa kufanya, tunafaa kuziadvertise position. Yeah, position sizo zenye ziko vacants, vacant to the advertise. Then tufanye interview tuone. Na unajua hiyo ni sekta yako. Si ndio? Yangu ni very simple. Wewe ni sekta yako hiyo bila utafanya weka kwa gazeti fanya interview and there are so many doctors in fact I can be able to get some friends of mine kama kuna shida huko we should actually get some few people we should do a bit of canvassing tupate wawili namna hiyo waingie huko we can get good doctors ambao naweza kuwa wakubali kwenda pande ya Makutano. Unajua wengi wanaogopa kwenda huko. It's hard superior. Ni ukweli. Unajua sasa ingine hata hard superior tunahitaji madaktari. But sasa since wanaogopa I think we should increase their salary just kidogo tu. Ni kweli kuna iko salary ambayo katika salary yake kuna pesa ambayo sinaongezea hapo. Sababu ni hard superior. Na wanajua. Na wengi wanaogopa lakini Kenya mzima kuna pale unatakana ukatae kufanya kazi. You're supposed to protect life in every part of this country. That's true. Mojo haja kazi ya daktari ni kuchunga maisha. Unaenda pale, unahakikisha watu iko sawa, unatibu watu na kuna kuwa na ile continuity katika maisha. So, mita release we sababu niko na wagonjwa simona bila wako wengi. Nimeona wako wengi sana. Kuna that outbreak ambao tunajaribu kumanage. So unaweza kuona kwa unasema cholera inatokea kwa watu maskini. Sasa so ime break kwa area in one of the suburbs. Yeah, most of the people you are seeing there, they are driving. Sasa hiyo wanaendesha magari na pia wanaendesha tumbo. Ai, vitu zingine zinachochesha. Na huyu makoha aki leo ni ile siku Kazi ya makoha? Anafanyanga vitu zenye ajaambiwa. Kama saa hizi, job description yake ni kuleta hapa chai, hajaleta bado. Nimejaribu kumpigia simu. Sina mpigia simu lakini yako place iko na makelele sana hata nashangaa. Kama alidrown uko katwikira. Kama alidrown uko. Mambo yake ni ngumu. Na unajua aliambiwa na daktari akaambia usihame huku. Mara aligongwa sijui na nini. Mara mambo ya makoha ni ngumu. Na saa hizi vile unaniona hapa kichwa ishaanza kuniuma. Wewe mimi hata kwanza by then naona kama sioni vizuri hapa. What do you think? Sendo kamwangalie. Wacha nifanye hivi. Wacha niende jikoni.
Lakini kitu ukwe slow on him. Ni kwe slow kitu gani? Si ni kazi yake kuleta hapa chai. Hata kama. Acha niende nikamtafute. Hmm? Hata tari ndio ina ndio nimeleta sasa. Kaseti. Mbona hii ni sanga pesa hii? Eh kuchelewa imechelewa lakini nimejaribu mambo ya jam na nini alafu nilikuwa nimepeleka makoa nilikuwa na drop makoa kwake. Hapo na shopping ati? Makoa. No. Makoa which? Makoa gani? Hii ya nini? Waingo. Ya kitchen. Eh hey, waingo. Huyo anakuwa jikoni. Si ndio nimempeleka nimemdrop kwake amefanya shopping nyumbani kwake. Kwake. Eh hey, alikuwa amefanya shopping kubwa sana. Sasa ndio nikamdrop. Sasa ndio nimechelewa nikikuja. Eh lakini afadhali kufika kuliko kulini. Alikuwa amefanya shopping. Ah amefanya shopping kubwa. Eh. Sana hata nimemfikisha huko nimemwacha tu nimeamerelax kwake kwa nyumba alafu atakuja huko patae. Kwa hivyo makao yamekuwa mtu akojipanga eh. Ah amefanya shopping. Mimi ujue nikiambiwa tuende ni pepe. Nimeweka mpaka kitoko niweke zingine kwa puti ya tuko. Eh. Oh bila alipata msara ya pesa yake bila alipata aliweka eh. Amefanya shopping nimemwacha kirelax. Okay. Hako kwa nyumba, yuko kasini. Hako kwa nyumba, hako kwa nyumba na relax. Yeah. Wele shopping hata yu kifanya lazima ufike relax. Amefanya shopping kupwa. Kwa hivyo shopping kama hiyo, naonanga tu mtu wakati mtu anaenda shako ndo unaweza fanya kama hiyo. Sababu ni pesa mingi. Amefanya shopping. Okay. Hata nimefikiria nataka kuweka carrier kwa nini kwa kari yangu. Njoo next time akifanya shopping naweza mpepea okay. Hivyo. Sawa. Alafu daktari. Kaseti nitaangalia. Alafu haina shida. Yeye nitakulipa tu. Story iko nao moto moto. Daktari unajua sitalipwa nini hizi zingine sasa. Sasa before. Kwani Brian hajakulipa? Mapato sitalipa chochote. No. He supposed to have paid you. Acha nilipa aliniambia hii kaseti hii alisema hiyo ni personal. Daktari hata unafaa kuwa unafanya shopping. Iko supposed ilipwe tu from me. Lakini siko na deni mrefu. Eh. Kwa hii utatoa ile yote umeleta na ile utaendelea kupeana. Oh, na ampe ulilo utaendelea kununua unaleta, unanunua unaleta, unanunua sasa, unaleta. Daktari. Hapa unataka change hapa? Hapana. Eh. Sisi nimekupatia So wewe yani nimeshalipa mpaka ya mbele. Hii sasa nimekupatia. Gazeti ile utanunua ya siku tatu na mafuta yako. Ya kwenda kuchukua. Hapo umefanya mzuri sana. Unajua shopping ya makwa ilikuwa ni msitu inakula mafuta hata kwa kweli. Inakula mafuta ni kweli. Ya umeniweka mbele daktari. Sio ni kutabusari bila unanyama. Wangwan. Unaenda wapi na hii sabuni? Kasambuni. Naenda kuosha ka school bus. At school bus. School bus. School bus gani? Esosta. Esosta ile inakunjanga hapo wanisaka. Na hiyo ndio unaita school bus? Sturum bus. Sasa school bus ni kusema nini? Situmie jina moja. Si naitwa wanisaka sasa ndio unataka kukimbilia hapo customer. Na nani amekupatia hii sabuni yote? Si nimepewa na makoa hapa ndani sasa hivi. Makoa mgani? Makoa moja, makoa Maxi ndio wangu. Wekelea sabuni pale. Makoa yuko kwa hiyo hospitali sasa. Sasa bwana makoa. Wekelea hapo hiyo sabuni senior. Hii maneno utafikia daktari. Sasa ina mbona kuangana na mimi? Siwasi nikose ka sturum bus. Wewe unataka ni mara school bus, mara hanisaka, mara sijui school bus, rudisha hiyo sabuni. Sasa unataka niose bila sabuni hata wewe suri. Nasema urudishe. Sio umeniambia nimekoha amekupatia, mrudishie. Makoa amenipatia. Ayuko. Siingie umuulize. Rudisha. Ingie umuulize. Wasa. Na unangangana? Si uingie basi umuulize. Daktari akifikia na hii maneno ujue itakuwa hivi bila iko size. Hebu leta hii sabuni. Leta. Simba si ningawie mbasi kidogo basi, ningawie kidogo. Ningawie kidogo. Si ulikuwa umeamua kubeba yote bila kuomba? Ningawie mbasi kidogo. Hiyo biashara ulikuwa unataka kufanya hii sabuni imeisha hivyo. Ningawie mbasi. Hakuna.